aliyenipa hiyo siri ni rafiki wa kiume. Jamani, niliona aibu. Nasema sisi tukikutana na wanawake tunawaangaliaga miguu. Mwanamke alenga, tunamwangalia miguuni kavaa nini, na je miguu anasugua kucha kakata za miguu. Hapo ndo tutadetermine kwamba msichana ni msafi au mchafu. Sasa wakati tunapiga hiyo story, wakapita wasichana 4 wote miguuni michafu. Wameng'aa hati. Bana nywele kibano vizuri sana. Lakini miguu ni hasara. Miguu michafu, viatu vichafu vina vumbi. Visigino vijasuguliwa. Lakini mtu anasema mimi najipenda, najikubali, najithamini. Thamani yako ni hiyo. Wanaangalia miguu bwana. Tunaangalia miguu. Wanaangalia miguu. Yaani hata kama unafanya usafi piga leki kote, lakini miguuni zingatia sana. Na hapo unapoteza maksi nyingi sana. Pointi 3 unazikosa. Vitu vingine ni vitu vidogo sana. Kama unashindwa kushika miguu yako saa ya kuoga, huwezi kushika sehemu nyingine. Na watu wanajua. Wanaume wengi sana wanalalamikia wanawake wachafu. Zamani unajua sisi tulikuwa tunajua wanaume ndio wachafu Sisi sasa hivi wanawake ndio tunaongoza kwa uchafu. Ukutana na mwanamke yani ni kama hajui bafu. Unamuuliza wewe vipi, mbona upende usafi? Sina muda. Au mtu anafuga kucha lakini kucha zake ni chafu. Au anaamua kuweka yale makucha lakini hayana muonekano mzuri. Paka kila rangi, rainbow, sui nini. Na huwa kwenye kucha pia unazingatia sana hizo mikono wanaume akiwa amenani hivyo unaangalia. Yaani kucha yenye uchafu inamshusha mtu. Inatoa tena tafsiri nyingine kuhusu mtu. Ni kama mimi nikutana na mwanaume amefuga kucha hichi kidole kidogo na hili dole gumba alafu chafu. Siwezi yani hata akiniambia saizi ni usiku lazima toke nje ni hakiki. Sababu yani kuna mushkeli sana kwenye mambo yako unayofanya. Si rahisi kukuamini. Sawa, watu wengine wanaona hivi ni vitu vya kawaida, ni vitu vidogo. Sio vitu vidogo. Sio vitu vidogo. Na kuna baadhi ya watu sijui inakuaje hii kwamba hususan wakina dada ama hata wakina kaka kwamba inasemekana kuna watu ni wasafi nje lakini ndani pia ni shida. Yaani kwamba anakuwa anatoka tu, lakini kwa bahati mbaya ukapata fursa ya kufika kwake, unaweza ukashangaa huyu ndio yule ambaye tunamuona ni mnadhifu kweli kweli nje. Sasa uchafu ni adui kama ilivyo ujinga na maradhi. Uchafu, kuna wanawake mimi nawajua ambao wanarundika hadi nguo za ndani asifuliwi kweli, au akivua anazichanganya na nguo za kawaida umo. Ukija kutoa nguo umpe msichana unatoa mpaka zile. Mtu anakuonaje yani? Lakini pia huyu mume kuna saa labda amejisahau naye amevaa soksi zote zikaisha, anamwaga zile nguo kwenye tenga ili achukue soksi ambayo ina nafuu avae, anakuta zile zote atakuheshimu. Lakini pia kuna mambo ya harufu. Nguo chafu zina tabia ya kunuka. Haya nguo za ndani zinanuka kiasi gani? Zako za mumeo, za mtoto, soksi zako za mtoto. Yaani ukira kufua wewe ni kama yatima kunavyosikitika. Kwani usifue kila siku? Yaani mambo mengine ni madogo ambao sio lazima. Yaani sio lazima kila mtu ajue siri yako. Kama unatoka tu asubuhi unaenda kazini, kazi yako ni ya ofisi, sio ya kusweti sana. Unaweza ukavaa nguo ukaja ukaiweka kwenye henga ukaitundika siku 2-3 ndio ukaifua au ukairudisha kabatini. Tegemea wewe mwenyewe. Maintenance ya mwili wako iko vipi? Kama maintenance yako iko very high, unaweza ukavaa mara 2 kabla ya kuifua. Kuna watu huwezi kuvaa mara 2 kabla ya kuifua. Imagine pale ndani harufu ikoje? Chumba la sebule au chumba tu.
Au nguo zote unazeka kwenye watoto, wanakulala watoto. Unajiuliza watoto mbona hawasikii? Watasikia vipi unapoliuti vichwa vyao? Peleka nguo rufu za majasho yako, jasho za baba yao. Bado kuna vumbi, umeweka vifurushi vya nguo chafu. Weka sabuni huko, weka dagaa humo. Hawanisikilizi. Watakusikiliza wakiwa na akili gani? Akili wanazo, utimamu akili upo. Chafu kila mahali. Lakini wewe mwenyewe pia utakuwa hujiamini. Bahati mbaya umeanguka, unaumwa, ndio tuliyosema. Watu wanakuja, watu wanaondoka na story. Watu hata tutakagi saa nyingine kusengenya, lakini mnatuforce kwa sengenya. Umeona vile msafi usoni tu. Au unakutana na mtu msafi kapendeza. Kwenye zile mada zetu za jikoni tumesema, yani unaweza ukapika na jiko lako lisiwe chafu. Kuna watu wakikipika utazimia. Jiko, ukuta, vyombo, mabeseni. Kwanza mtu anapika na karo lote limejaa vyombo anapopikia. Anasaga nyanya zimejaa kwenye ukuta. Anasaga nyanya, gauni lote limejaa uchafu. Kwa nini? Au mtu anapika na kuni. Vyombo vyote vina masinzi. Lakini kuna option ya kupika na kuni, kwa sufuria zote unazipaka mafuta ili zisishike moshi. Kama baada ya pale ukishazipaka mafuta zote, baada ya pale ukimaliza unapitisha tu dodoki, sufuria zote zinaondoka yale masinzi, ndio unaroweka ile sufuria yako ya ugali. Ukishaiosha yale masinzi, ili hata kama mtu atakuja kunawa mikono kwenye ile sufuria asishike masinzi akashika sahani. Wewe peke yako ndio umepika. Kwa nini sahani zote zina masinzi? Ni kwa sababu huoshi vyombo vyako kabla ya kusavu watu. Sufuria ushepikia mchuzi, isuuze ile vumbi kabla hujalipeleka juu ya meza, ukaweka juu ya meza masinzi, juu ya vitambaa vya meza masinzi, kwenye sahani zote masinzi. Watoto usoni masinzi, wewe mwenyewe una masinzi. Dera limejaa masinzi. Alafu nataka watu wakuzingatie, watu wao wanakuangalia. Wataangalia masinzi. Siwe peke yako unapika na kuni, watu kibao wanapika na kuni. Watu wengi wametokea huko, hasa vijijini. Watu wanapika na kuni. Huwezi kukuta nyumba yote imejaa. Unajua zamani nyumba za vijijini unapiga zinasilibu asili. Ukuti masinzi ukutani. Na watu wanapika na kuni. Watu kila asubuhi wakiamka wanasiliba nyumba. Na wamepika jana usiku. Yaani ile kusiliba ni pati ya usafi. Hapo ambapo unataka usugue tiles kwako, unataka usugue pia ukuta ule upige unaosiliba. Sasa kama wale wana bidii za kufanya hivyo, na maana wewe kwa nini? Bora hata mtu angekuwa na harakati ama anashinda dukani anarudi jioni. Mtu mwingine toka asubuhi hadi jioni anabadilisha tu CD, akitoka kukodisha hii anakodisha hii, akitoka kukodisha hii. Lakini nenda jikoni kwake, vyombo vina masinzi, vyombo viko kwenye beseni. Sufuria ugali ya juzi inanuka. Au mwingine akifagia nyumba na mauchafu anapitizia chini ya ufungu, anarudisha ufunguni. Weke pembezoni mwa mlango. Wengi sana. Wengi sana. Wanaume wengine wanajisaidia kwenye chupa. Chupa maji ya kunywa, mtu anajisaidia cha. Wapo. Sasa yani uchafu pia unaweza kukusababishia wewe ukaumwa. Watu wanayajua magonjwa ya uchafu, kuna kuharisha na kichocho. Yani mimi siamini mtu yoyote mchafu yani. Hata uniambie utanipa dunia sikuamini. Mimi sipendi uchafu. Uweze kusema wewe unaosha vyombo changanye glasi, vikombe, sahani na bakuli pamoja, iwezekani? Glasi zinaoshwa glasi na maji yake unayabadilisha, vikombe unaviosha vikombe na maji yake unayabadilisha. Uweze kunioshea glasi mimi ukanipa maji ya kunywa inanuka mayai. Si mimi maji. Kikombe umekeka chai ya tangawizi kingi inanuka dagaa. Kwa nini? Mimi niko very picky. Yani mimi mpaka nikila mahali. Sababu unaweza watu ukajuta kwa nini umekula. Very picky. Sasa nikaja kwako ili tu nijue kwamba hapo nyumbani kwako panafaa kula, nikaomba maji.
Kama glasi yako inanuka waliwali, sijui mchuzi inanuka mayai, siwezi kula. Kwa kinyaa kinaanza mbali. Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.